Inazilia makamera kupiga picha vizuri. Mimi nazilia warembo kuona sura yangu. Mabango chini warembo waliona vizuri. Sasa mimi nasema tunataka kupigana na hawa maadui kwa njia yetu ya kisasa. Lakini kwanza hapa Kisii kuna ukulima, kuna mambo mengine ya madini na kadhalika, sio? Tunataka kuboresha ukulima ili ukulima iweze kuleta riziki kwa wakulima sawasawa. Smart agriculture.